gani bro before tuingililie. Hii jina Richie Chris ilitoka wapi but kambia jina zako zaidi bro. Wewe ulinitumia majina akasema yeah. Kastuka. Yeah. Luo pian. Yeah man. Yeah, a man from the lake. Yes please. Yeah, so my full name kwa ID na kwangu the origin of Chris Zedekia. We? Yeah, hizo ni majina za blessing. Eh, ni ukweli so, by the way. Yeah. So home ni Kisumu. Yes. Huko ndio my originality. Nini hapo ndio ni nilitoka. Mm-hmm. So Nairobi hapa hivi so imejua tunakujanga kutafuta. Ah lazima tutafute hata mimi nikaa kutafuta bro. Yeah. So mimi ni wa Kisumu, a young man from the lakeside. Yes. I told you origin of Chris Zedekia. Okay. Yes sir. That's our bro. Lakeside maneno. Mbona ulichukua jina? Acha tuende tu kwa Richie. Yeah. Because of course I already know the story but mbona ulichukua jina Richie bro? Yeah man, so before hata nianze music career, unapata mostly people walikuwa wamenicheki wanasema mimi nasitukae kila time Richie. So mostly watu walikuwa wanasema eh mazee unafanana na Richie Spice. Hiyo time kitamu sana. So nilikuwa naona kila mahali umeenda watu wanapita Richie. Ah so nilisema wacha hii jina yangu ya Chris itabidi tu ni adi Richie juu sasa kila mahali nikienda venye unaweza pata mtu anaweza kuwa na dreadlocks ashinda anaitwa ras. Yes. So mimi kila mahali nikienda naitwa Richie mpaka watu wakujui Richie. So hapo ndio nilisema because sana anza my music career. Wacha nichukue jina ya Richie ni adi tu Richie Chris. So hapo ndio ilikuja ikakuwa Richie Chris. Yeah. Wale kwa wale wajui, Richie Chris anakuwaga na resemblance sana na Richie Spice yani. Ukimwona tu huku nje, anakuwaga na resemblance ya Richie Chris. Story ya mziki ilianzia wapi bro? Is it a family thing? Ama tu ni passion tu ilianza ukiwachuo ukadecide. Mimi lazima nitakuwa msanii at some point in my life. Yeah, ni pia imekuwa passion but nikicheki my family, nini, from the background, mama alikuwa church kwa nini, kwa church. Brothangu mkubwa pia. So mostly unapata kwa nyumba yetu, music ilianza kutoka kitambo. Yes. So alafu pia upande ya mama, kwa my uncles, unapata watu walikuwa Rastafarians. Walikuwa mpenda reggae music. Ala. So jusawajua life ya kitambo ulikuwa mkifunga shule, mnaenda kwa kina shosho. Yes. So unadapt life ya ila side. Ala. Na yuku side pia. Mm. So mpaka ilikuwa nafika, kama bado niko primo. Mm. Nilikuwa nachelewanga shule nikienda lunch. Juli kuna first hour ya Radio Citizen ilikuwa. Siwezi kumbuka ni kitambo ya reggae music. Yes. Sijui nani alikuwa hiyo time. Ni kitambo. Mm-hmm. So wakianza hiyo first nini? First round na hiyo second round. Unashtukia sana nimeshafika. Unarudi shule unaenda kupigwa kiboko. So music ilikuwa imeingia kwa damu lakini reggae ilikuwa nimependa sana kutoka Radio Citizen was part of your journey. Yeah, kutoka kitambo siwezi kumbuka. Radio number 1 kabisa, number 1. Uh-huh. Na appreciate ndio ilikuwa imeniweka kwa hiyo line. Mm-hmm. So ukienda shule mnapiga decks hizo ni kama drums. Mm-hmm. Ukiimba reggae. Yes. So watu wanacheka. So watu walikuwa reggae man. So hiyo unachelanga shule unapigwa kiboko almost daily. Mm-hmm. Yeah, so nilikuja nikafili kitu iko kwa damu. So hapo ndio nilichukua hii kitu serious. From then back, hiyo nikiwa shule. Yes. So ilianza hapo hivyo, halafu after shule, ndio nikapata chance, nikakuja huku Nairobi. Mm-hmm. So Nairobi niliona, hapa saa mambo iko rahisi, kila kitu unataka, unaweza pata. Kama unataka recording studio, iko karibu. Bidia. Unataka radio. Yeah, so ni lazima uweke bidii na ukuwe discipline. Yes. Yeah, because unaweza kuwa na talent na una nini discipline. Mm-hmm. So character pia inakuanga muhimu. So hapo ndio journey ilianza. Ni kitambo so nilisema acha nianze. Ilikuwa around 2017. Mm-hmm. Yo niliona hii kitu. Hii music na feel iko kwa damu. Jusa una saa zingine umeketi chini na feel vibes zingine na kuja kwa brain. Mm-hmm. So ndio sababu sasa nilianza kufikiria nitaenda nipate studio hapa ni record. Nina feel niko na ngoma mingi kwa kichwa. Yes. So nikaingia kwa nini kwa FB, nikaanza kusearch recording studio ama entertainment. Kwa bahati nzuri ndio nikapatana na ya BMG Entertainment. Mm-hmm. So ndio nikapata namba hapo hivyo nikakall. Nikapata jamaa anaitwa James BMG.
So nikamwambia yeye mzee mimi niko na ngoma nataka kuja ni record. Hapo ndio nilie akaniambia hiyo ni poa we tafuta time ukuje studio. Akanidirect nikakupata kumbe studio si bali na mali nimestay. Mm-hmm. Yeah so ilianza hapo hivyo nikaenda studio tuka record. Ye pia alibambika kafika first song ilikuwa inaitwa Give Thanks. Hiyo ndio ilikuwa hit song tulifungua nayo jana. Mm-hmm. Yeah, so ilianza tu hapo hivyo 2017 na BMG Entertainment from the start. Wow, na bado kuna hao hadi sasa hivi. Nah, imekuwa hivyo jani. Mm-hmm. So long jani, but still tunago together. Lazima mgrow by the way. Yeah. And apart from music pia najua kuna hustle lingine. Yeah, mi mostly unapata. Ujua wezi really like kwa music peke. Mm-hmm. So lazima you have to do other nini, side hustles. Yes. Now mi mostly man, nimi nadivu na menswear. Lumbu men's, tuku. Yeah, lumbu tuku. Watu mm-hmm. lazima wangari Nairobi. True that. Ni muhimu sana. Mm-hmm. So mi mostly mi unapata kasi music. Mm-hmm. Niko kwa business. Mm-hmm. Men's collection na business. I love that. Yeah, yeah. No matter what sana. Yeah, nashukuru sana. Uh-huh. Na jani imekuwa perfect. Yeah, imekuwa fit. Yeah. Sawa, umetuambia venye jani imekuwa but at some point ilifika mahali ukaamua, "He? Yeah. He, hii mziki mimi si staki. Acha niwaache. Hapa mahali imenifikisha." Na inua mkono, nasema mziki sasa ni kama imekataa kidogo. Acha ni take a rest nipumzike. Ushaifika hiyo point in your life? Yeah, ujue sometimes ujue kwanza